Wewe ndio umefariki au umekufa? Haka kaeneo, hili jengo ni kwa hospitali kajeshi. Wazi? Ndio wazi. Kuruta huruhusi kufika kwenye eneo hili bila amri ya fundi. Wazi? Ndio fundi. Sasa wewe jifanye mgonjwa kila siku, jifanye mgonjwa kaja kutokea hapa ni kubeba rambo na kuondoka. Wazi? Ndio fundi. Hii hospitali ina muda wake maalumu. Eh. Ndio fundi. Kwa sababu utakuwa unfit tu sasa bia soja. Kutoa wewe daftari tu. Kutoa daftari tu.